terör örgütlerinin tamamı insanlığın ortak düşmanıdır. DAEŞ neyse FETÖ odur. PKK neyse Boko Haram, El-Şebab aynıdır. Jaribio la mapinduzi lililotibuka lilirindima umbali wa maelfu ya maili. Afrika ilishirikiana na Uturuki baada ya jaribio la mapinduzi la kutatiza demokrasia. Viongozi wa Afrika wenyewe walimpigia simu Rais Recep Tayyip Erdogan kushutumu jaribio hilo la mapinduzi na kumuunga mkono. Kuunga mkono Uturuki sio jambo la sadfa. Afrika ilikuwa moja ya maeneo yaliyolengwa na kundi la kigaidi la Fethullah Gulen, FETÖ, wakati likifanya jaribio hilo la mapinduzi lililotibuka. Kama Rais Erdogan alivyoeleza, FETÖ ilikuwa inataka kutumia vibaya mataifa ya Afrika. Kwa miaka mingi kundi hilo la kigaidi limetumia taasisi za elimu kama silaha ya kuongeza ushawishi wake kote barani Afrika na kuandaa maafisa wa serikali na wanasiasa. Kwa miaka kadhaa, FETÖ ilikuwa inahadaa watu kwa ahadi za uongo na rushwa. Hata hivyo, Julai 15, 2016 lilidhihirisha mtandao wake wa kikatili lilipojaribu kwa mara ya mwisho kufikia lengo lake, mapinduzi. Jaribio la kupindua serikali iliyochaguliwa kwa njia ya demokrasia si jambo ambalo liliofurahisha watu wa Uturuki. Raia walijitokeza barabarani bila kuogopa kushambuliwa na wanajeshi waasi. Hata helikopta na ndege za kijeshi hazikuwatia hofu. Ilikuwa ni kudhihirisha ujasiri na uzalendo wa raia kwa lengo la kulinda demokrasia. Wakifuata maelekezo ya viongozi wao ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakijificha Marekani, wanachama wa kundi hilo la kigaidi walikuwa wanahudumu ndani ya serikali, mahakama, polisi, biashara, uandishi wa habari na sekta ya elimu. Wakati wakijaribu kushambulia raia wasio na hatia kwa vifaru, pia walishambulia kwa mabomu majengo ya serikali na vyombo vya habari. Usiku huo kihistoria, wa Afrika wengi waliokuwa wanaishi Uturuki pia walielekea kwenye medani wakiungana na Waturuki. On a demandé, on dit que c'est le président turc qui a envoyé un message au peuple d'aller faire une lutte parce qu'il y avait des putschistes qui sont. Baada ya jaribio hilo la mapinduzi, Uturuki ilipokea salamu za kuunga mkono kutoka kote barani Afrika, kuanzia Somalia hadi Sudan, Afrika Kusini na Niger, miongoni mwa mengine. Mataifa ya Afrika yalikuwa na msimamo thabiti, wako upande wa Uturuki. Kwa kuwa raia waliungana pamoja Istanbul, Ankara na miji mingine, ni dhihirisho la ujasiri wa watu wa Uturuki na hakikisho kwa viongozi wao waliochaguliwa. Tunachukulia jaribio la mapinduzi la Julai 15 kama shambulio dhidi ya msimamo wa harakati za wakati wa mabadiliko ya uongozi katika nchi za Kiarabu. Mpango wa FETÖ haukuwa kama walivyopanga. Mashujaa waliwazuia. Jamii ya kimataifa iliunga mkono ujasiri wa watu. Huku dunia ikiangazia Uturuki na mapambano ya kulinda demokrasia, adhana ilisikika kutoka misikiti yote nchini usiku kucha. Kufikia asubuhi, ushindi ukawa ni wa Waturuki na demokrasia. Sasa hivi Julai 15 inaadhimishwa kila mwaka kama siku kuu ya demokrasia na umoja wa kitaifa. Huku mapambano yakiendelea, mchakato mwingine umeanza kuhakikisha damu za mashahidi 253 na waliojeruhiwa haipotei na demokrasia katu haitochezewa tena. Mchakato huo pia unalenga kuhakikisha FETÖ inaangamizwa kabisa na wanachama wake ambao wako kwenye taasisi mbalimbali wanafukuzwa, kuanikwa na kuwajibishwa kisheria. L'influence de certains centres de pouvoir mondiaux et services de renseignement étrangers sur l'organisation figure parmi les principales causes de ces obstacles. Fethullah Gulen ameunda kundi la kigaidi ambalo lilienea katika sehemu nyingi za dunia tangu miaka ya 60. Alianzisha shule katika nchi kadhaa, wakiwahadaa wanafunzi kuwa watapata ufadhili kabla ya kuwaingiza katika mtego wa kuhudumu kwenye kundi hilo. Les pays africains connaissaient la Turquie au début des années 90 avec la création des écoles qui s'appellent le groupe Fethullah Gulen. Ils ne savaient pas que ce groupe, c'était quoi? Pourquoi ce groupe
était présent en Afrique. Pindi tu wanafunzi wanapofaulu, kundi hilo linadaiwa kutumia mtandao wake kuwapa nafasi katika mashirika ya umma na binafsi ili kuendeleza maslahi yao kote ulimwenguni ikiwemo Afrika. Avant la tentative de coup d'État du 15 juillet 2016, l'organisation terroriste fethullahiste, le FETÖ, avait établi dans de nombreux pays africains un vaste réseau d'écoles, d'universités, d'associations et d'entreprises qui dépassait le simple cadre des activités éducatives et commerciales. Ce réseau peut poser plusieurs problèmes tels que la création de structures parallèles susceptibles d'échapper à la supervision des autorités nationales et l'instrumentalisation potentielle du secteur éducatif et à des fins idéologiques ou organisationnelles, l'établissement de réseaux d'influence économique et sociale difficiles à contrôler, plus important encore, des risques pour la souveraineté nationale et la sécurité des États africains. Kwa miongo kadhaa hatari hii ilienea kote katika bara. Kundi la kigaidi la Fethullah FETÖ lilipenya Afrika kupitia shule, mitandao ya biashara, mashirika ya habari na mashirika ya kisiasa. Lilifanya kazi kwa madai ya kuwakilisha Uturuki. Ukweli ni kuwa lilikuwa linafanya kazi dhidi ya Uturuki na mataifa yaliyowapa nafasi. Hatari yao ilikuwa mbaya na ilifika mbali. FETÖ ilikuwa kwenye sekta ya elimu, siasa, uchumi na vyombo vya habari. Ilijichanganya na jamii kupitia misaada. Disant que pas seulement leurs activités de l'éducation, en même temps de leur investissement pour la construction de grands projets, aussi pour leur commerce. Kundi hilo la kigaidi lilijitambulisha kama taasisi ya kiraia ya Uturuki inayotoa elimu bora, lakini shule hizo zilikuwa kisingizio tu. Shule zinazohusishwa na FETÖ zilikuwa karibu katika pembe ya Afrika na zaidi. Duniani, kundi hilo la kigaidi lilijipenyeza katika serikali, taasisi na jamii. FETÖ halikuwa shirika la elimu, lilikuwa ni kundi lililoundwa kuingia serikalini, kukusanya taarifa za kijasusi na kubadilisha mwelekeo. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat yürüttüğü lider diplomasiyle beraber doğrudan Afrika liderlerle iletişime geçerek FETÖ'nün sadece bir Türkiye için bir tehdit değil, hem Afrikalı ülkeler için bir tehdit olduğunu ileterek Afrika liderleri bununla kolay bir şekilde ikna olarak özellikle 2006 yılında Afrika Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı örgütünün FETÖ'ye bir terör örgütü olarak ilan etmesinde qui bien accordé avec la Turquie, qui sont à côté de la Turquie, mais pas comme le groupe terroriste de FETÖ qui faisait depuis 10 ans une politique contre la Turquie. Maintenant, la Turquie, bien plus ou moins, a bien réglé le problème. Athari kwa uchumi zilikuwa kubwa pia. Mapato aliyopata kutoka sekta ya elimu pekee Afrika, FETÖ iliingiza zaidi ya dola milioni 300 kwa mwaka. Shule 6 pekee Tanzania ziliwaingizia dola milioni 17.5 kwa mwaka. Kampuni na biashara zake zilikuwa sehemu ya mitandao yake ya kiuchumi. Pesa hizi hazikurudi Uturuki, ziliendesha shughuli za kimataifa za FETÖ, propaganda yake na hatimaye jaribio lake la mapinduzi lililotibuka. Hata hivyo, kupitia juhudi za kidiplomasia, Uturuki ilifanikiwa kusambaratisha maeneo ya kundi hilo la kigaidi kote barani. Kwa kushirikiana na mataifa ya Afrika kuhusu taarifa za kijasusi, shirika la kijasusi la Uturuki MIT lilifanikiwa kuwakamata maafisa kadhaa waandamizi wa FETÖ na kuwafikisha Uturuki. Nchi kama Mauritania, Senegal, Mali, Zambia, Burkina Faso na Sudan Kusini zilifunga au kuzihamisha taasisi za kundi hilo la kigaidi kwa Uturuki. Yıllardır FETÖ'nün yürüttüğü okullarının marife devretmesi Türkiye açısından rasyonel bir kararla. Baadhi ya taasisi hizo zimebadilishwa na sasa zinasimamiwa na shirika la msaada la elimu la Uturuki Maarif. Uluslararası terörle mücadelede uluslararası dayanışma şarttır. Bu terör örgütüyle iltisaklı okullarda okuyan çocuklarımızın ve ailelerinin mağdur olmaması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu amaçla kısa zaman önce Türkiye
Maarif Vakfı'nı kurduk. Depuis 10 ans jusqu'à présent, grosso modo, depuis 2016, les pays africains, ils ont transféré à la Turquie ces écoles et ces écoles sont devenues les meilleures écoles de l'Afrique. Uturuki ilikuwa na jibu mahsusi na ushirikiano wa Afrika ulikuwa mzuri. Shirika la Uturuki la Maarif lilianza kuhusisha serikali za Afrika moja baada ya nyingine zikisaini makubaliano ya kuhamisha majukumu na nchi kadhaa za Afrika na kusimamia shule hizo. Kufikia sasa mchakato wa makabidhiano umekamilika katika nchi 26 Afrika na zaidi ya shule 150 za FETO zamani zimehamishwa kwa wakfu wa Maarif, huku wanafunzi 25,000 wakiendelea na mafunzo yao vizuri. Le soutien apporté par les pays africains à la Turquie repose largement sur la base de l'intérêt mutuel. La qualité de l'enseignement dispensé par la Fondation Maarif, l'approfondissement des relations commerciales avec la Turquie et les liens des dirigeants africains avec le président Erdogan constituent les principaux déterminants de ce soutien. Guinea ilikuwa taifa la kwanza Afrika kuitikia wito wa Uturuki. Shule za FETO zilifungwa na funguo zao kukabidhiwa Maarif. Wengine wakafuata ikiwemo Somalia, Sudan, Nigeria, Jamhuri ya Kongo. Mmoja baada ya mwingine shule zikakabidhiwa: 8 Niger, 5 Sudan, 2 Somalia na 3 Jamhuri ya Kongo. 2018 Rais Erdogan alisafiri nchini Algeria, Mauritania, Senegal na Mali akiwaeleza viongozi kuhusu hilo yeye mwenyewe. Hakuna aliyepinga wazo lake. Nchini Senegal, shule 12 zikiwa na wanafunzi karibu 3,000 zilikabidhiwa wakfu wa Maarif. Huko Mali, moja ya maeneo muhimu ya FETO barani, shule 18 zilichukuliwa kutoka kundi hilo la kigaidi. Le tableau africain démontre que la lutte contre le FETO n'est pas seulement une question de lutte antiterroriste, mais également une bataille de diplomatie éducative et d'influence stratégique. Makabidhiano hayakuishia hapo. Uturuki ikaimarisha shule hizo baada ya miaka kadhaa ya usimamizi mbovu wa FETO. Majengo kakarabatiwa na mengine mapya yakajengwa. Kukawa na walimu wapya, mtaala mpya na ari mpya darasani. Elimu bora ikawa msingi. Bu okullarının tamamen kapatmak yerine Maarif Vakfı'nı devrederek Türkiye'deki resmi eğitim müfredatının ve sisteminin bir parçası olarak bu okulların Afrika'da varlığı göstermesi Afrikalılar için büyük bir avantaj ve kazanım olduğunu görerek bir nebze olsun yıllardır FETÖ'nün tahrip ettiği eğitim sistemi ve toplumsal dokunu şu an Maarif üzerinden Türkiye Afrika'da iyileştirmeye devam ettiğini görebiliyoruz. Leo hii wanafunzi 70,000 katika nchi 66 wanasoma katika shule za Maarif, moja ya mtandao mkubwa wa shule za kimataifa duniani. Lakini shule siyo sehemu pekee ya uwepo wa Uturuki katika bara. Mwaka 2011 wakati ukame ulipoikumba Somalia, dunia nzima ilikuwa kimya. Uturuki ilijitolea. Rais Erdogan alifika mjini Mogadishu akiwa na familia yake. Hatua iliyochukuliwa siku hiyo ilikuwa na umuhimu mkubwa, ambayo ilifika kila sehemu kutokana na moyo wa Uturuki. Visima zaidi ya 1,000 vilichimbwa katika kipindi cha muongo mmoja kuimarisha upatikanaji wa maji kote barani. Hospitali na zahanati zilijengwa. Upasuaji bila malipo wa macho ulifanyika kwa maelfu ya watu wasio na uwezo. Hospitali iliyoharibiwa na vita Somalia ikajengwa tena kwa ufadhili wa Uturuki. Leo hii ni moja ya hospitali kubwa katika kanda. Shirika la ndege la Turkish Airlines liliunganisha miji mikuu ya Afrika na dunia, mmoja baada ya mwingine. Maelfu ya wanafunzi wa Afrika wakapata ufadhili wa kusoma katika vyuo vikuu vya Uturuki. Baadhi yao ndio wale wale walioungana pamoja na watu wa Uturuki wakati wa matukio mabaya ya Julai 15. Shule, hospitali, visima, madaraja, ufadhili wa masomo. Kwa pamoja urafiki ukajengwa na upo imara hadi leo. Kumbukumbu na heshima hii si kwa Uturuki peke yake. Leo hii mashahidi wa Julai 15 wako nchini Cameroon, Burundi, Chad, Benin, Ethiopia, Somalia na Djibouti, wakikumbukwa kupitia minara, visima vya maji na shukrani za dhati kutoka kwa jamii.